Mtazamaji, acheni kumuona the Pluto alafu mna hepa. Acheni kumuona kijana wetu Pluto kisha mnatoroka. Mwanzo, this time round ninataka kuonesha kweli mambo na mkuje kujua kwa nini the Pluto anakuaga hapa duniani. Asante sana. Mwanzo, utakuja kushtukia kwamba loyalty test zimeweza kuongezeka stari kwamba mtazamaji kila mtu anazizungumzia hapa nchini Kenya. Lakini amini usiamini, the Pluto ni mteule wake Mwenyezi Mungu. Asante sana. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. The street sanitizer. The street sanitizer ama ukipenda basi the street spy part 1 ndio title kamili ya horror cinema.